Wewe mwanangu, nikwambie kitu. Mimi nakujua. Nikwambie, sio tu. Binadamu anafungwa gerezani. Mwanangu una maneno mapya kila siku. Maneno mapya. Wewe sinielewe sasa. Sio tu binadamu anafungwa gerezani. Namo mwaka 1970. Nchini Uingereza. Kifungo cha maisha. Kwa kosa hili moja. Mwanangu serious. Mwanangu muongo, toka hapa mzee. Toka wewe. Achana na mimi.